Shosti! Tusemezane. Mambo pendwa, nilikuwa nawaza kitu. Hebu tufikirie kitu. Sawa. Kwa nini katika Biblia Mungu alichaguaga watu ambao wao wenyewe walijiona sio sahihi kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu? Tuanzie kwa Musa, kwa Daudi au David, na wengine wote ambao mnaweza mkaweka scenarios. Mimi nimekumbuka hao wawili. Wakati Musa anachaguliwa kwenda kuongea na Farao, Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, mimi siwezi kuzungumza. Mungu akampa mbadala. Daudi wakati anachaguliwa kwenda kumua Goliati, right? Tuseme Golgotha. Goliati alikuwa anajiona, wakati anachaguliwa Daudi hakuwa na chochote, yani hakuwa na, sio kwamba hakuwa na chochote, alikuwa na skills, lakini hakujiona kwamba anaweza kumattack Goliath, right? Sasa maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba Mwenyezi Mungu wakati anachagua watu wake hakuangalia utimilifu wa watu wake. Mwenyezi Mungu aliangalia udhaifu wa watu waliowachagua kwenye Biblia, alafu akawawekea utimilifu ili neno lake litimie. Fikiria vizuri zaidi. Sawa, utimilifu ni pale ambapo unahisi kwamba I'm not deserving to approach God. Sistahili kuongea na Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi ni mzinzi, kwa sababu mimi sitoi sadaka, kwa sababu una sababu nyingi sana ambazo zinakufanya wewe usiwe mtimilifu. Lakini ukirudi kwenye reference ya Biblia, Yesu alisema, nimekuja kuwatafuta kondoo waliopotea. Hakusema anawatafuta kondoo walioko zizini. Hakusema anatafuta kondoo ambao mchungaji wake anawajua. Anakuja kutafuta kondoo waliopotea ili awarudishe. Si ndio? Inamaanisha kondoo waliopotea ni watu ambao sio timilifu. Sasa wherever you think about it, sawa, binafsi mimi ninaona kwamba ili kwenda madhabahuni kwa Mwenyezi Mungu tunatakiwa tusio watimilifu. Na kwa sababu sisi sio watimilifu, ndio maana Mwenyezi Mungu anatuita kwake ili atuwekee utimilifu. Sawa, ili tuweze ili ukuu wake uweze kuthibitishika. Sawa. Sasa turudi tena kwenye Biblia vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi kwa mfano wake. Mwenyezi Mungu anasema mwili wetu ni hekalu lake. Na Mwenyezi Mungu pia akamtumia Roho Mtakatifu ili sisi tuwasiliane naye. Kwa hiyo kama mimi ni mfano Mwenyezi Mungu, pia mimi ni hekalu la Mwenyezi Mungu, pia nina namna ya kucommunicate na Mwenyezi Mungu kupitia Roho Mtakatifu bila hata kuwa na mtu wa katikati. Mwenyezi Mungu hakusema nina 1 2 3. No, Mwenyezi Mungu alisema niite nami nitakuitikia. Niite. Hakusema niite kupitia mchungaji, kupitia nabii, alisema niite nami nitakuitika. Sawa, inamaanisha kama Mwenyezi Mungu ametengeneza hekalu, ameshaniumba mimi kwa mfano wake. Sawa, alafu akatengeneza hekalu juu yangu kupitia madhabahu tunaosema ni mwili wetu, na pia akatuwekea Roho Mtakatifu ambaye ni sana tunaongea naye kupitia hekalu letu ili tuongee na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inamaanisha kwa sababu sisi tunahisi si watimilifu, while Mwenyezi Mungu anatuita kupitia madhabahu yake ambao hekalu lake ambao ni mwili aliotutengenezea na nafsi aliotutengenezea ili kuongea naye kupitia Roho Mtakatifu. Whatever you think about it, kwamba mimi sistahili kupiga magoti kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu inabidi niende kwa mchungaji ndio aniombee, inabidi niende kwa nabii ndio aniombee. Sisemi sio sawa kuombewa, hapana. Ninasema kuna vitu wewe kama wewe unaweza kujiaddress kwa Mwenyezi Mungu bila kuwa na mtu mwingine katikati, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa Roho Mtakatifu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuumba kwa mfano wake, na kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka watu ambao si watimilifu ili ukuu wake udhibitike. Kama Mwenyezi Mungu angetaka watu watimilifu, Yesu asingekuwa na kazi ya kufanya. Angalia historia ya Yesu akiwa anatafuta watu. Alimtafuta Zakayo, hakuwa mtimilifu kuachana kwa watu. Yesu alimponya yule mama mwenye aliyekuwa anatoka damu kwa miaka 12 kama sijakosea, kwa sababu hakuwa mtimilifu, akamponya. Kwa hiyo Mungu anataka watu ambao sio watimilifu ili awaweke utimilifu, ukuu wake uthibitishwe. Kwa whatever you think about it, whatever you think about kwamba mimi sistahili kwenda kwa sababu mtu fulani ni bora kuliko mimi. Mimi sistahili, unastahili kwenda kwa sababu kutokuwa timilifu ndio Mwenyezi Mungu anachotaka. Kutokwenda, ukienda madhabahuni na kusema kwamba Mwenyezi Mungu ninajijua, nina 1 2 3 ambacho si sawa, ponye Baba, au nifanye niwe timilifu nisogee madhabahuni kwako, atafanya Mwenyezi Mungu.
Mungu atafanya. Kwa hiyo whatever you think about it, kwamba ukikaa kwenye nafsi yako unasema unajua lakini mimi nimefanya moja mbili, unajua mimi ni muhimu sana, unajua mimi ni nini, unajua mimi sistahili. Unastahili. Hicho unachokiona hakistahili kinastahili to the extent ambayo inakufanya ukuu wa Mwenyezi Mungu udhihirike. For whatever you think about kuwa timilifu kwa Mwenyezi Mungu anatafuta waliopotea. Sawa? Na ukiona wewe umepotea, rudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu una vitu vyake vitatu vya kumfanya uongee naye. Amekuumba kwa mfano wake, wewe ni hekalu lake, na una Roho Mtakatifu wa kuongea naye. Whatever you think about those three things, Mungu atatenda.